Kuna picha ambayo nimeiona pale mbele na nilipoiona tu pale nimejua ya kwamba huyu ni gavana wetu wa hapa Taita Taveta. Maana umeichora perfectly clear, nikiangalia tu hivi najua huyu ni mtu fulani ambaye pale mbele nimeona umemchora gavana wetu pamoja na yule ambaye ni deputy wake. Je, ni jambo lipi ambalo liliku inspire ama lilikuambia ukachora ile picha yake pale mbele? Kwanza unajua saa uongozi umekuwa ni uongozi, tulikuwa na uongozi uliopita alafu ni uongozi mwingine umeingia. Sasa ningependa pia katika hili duka langu niweze kulibrandi na jina la na hiyo picha ya gavana pamoja na deputy yake ili kuonesha ni mwamko mpya. Unaona? Ni serikali nyingine. Pia lengo la pili pia ningetamani sana kukutana naye nimueleze kuhusu jinsi ambazo sisi katika hii sanaa yetu ya uchoraji hizi changamoto tunapitia, ni kitu gani tunahitaji. Juu tumekuwa tumeona serikali inakuwa ina support vikundi, ina support wamama, ina support. Naam, na karibu tena katika Flavors TV na tuko katika pilka pilka zetu za kuangalia jinsi watu wanapiga hustle zao huku kwenye mtaa. Na leo tuko katika mji wa Voi, eneo ambalo linaitwa Kaloleni, na leo tumefika kwa mmoja hapa ambaye naona bado anaendelea na hustle yake, na ningependa labda tueleze jina lake na tutaendelea kutoka hapo. Kwa majina naitwa Salim, lakini kwa jina la sanaa naitwa Disbaba. Na ninaona ya kwamba unaweza kuchora picha. Kuna picha naona umeshikilia mkononi na kuna venye naona unaichora, kuna mistari kadhaa kadhaa. Je, labda unaweza kutuelezea? Hii ni portrait ya customer wangu ameniletea hapa. Sasa kwa njia rahisi ili ya kuichora kwa mafanikio, wanapenda kutumia hizi grids zinandirect kupata the right proportion ya kuchora picha itokepoa. Ndio at least client wangu aridhike upate kazi zingine. Na naona ni jambo ambalo si wengi ambalo walalifanya hapa katika huu mji. Sijaona wengi ambao wanalifanya. Je, kwako wewe hii passion? Maana hii lazima iwe ni passion. Je, uliitambua vipi ama ulianza vipi hii passion yako? Hii kuchora ni passion, ni kitu ilikuwa ndani lakini sijaijua. Nilifanya kuoneshwa na rafiki yangu. Nikawa na interest nayo. Yeye kunionyesha, kundirect, nikashika hivyo hivyo. Naona, lakini kitu nilikuwa nani kwa napenda kuchora. Na je, ulianza kama miaka ngapi ama umeifanya kwa miaka ngapi ama miezi ngapi? Umefanya kwa muda gani? Kwa ki professional wise sasa hii niko na huu mwaka wangu wa pili. Mwaka wangu wa pili. Miaka ya nyuma nilikuwa nimeenda kuandikwa kazi huko Mombasa. Nikaamua nirudi nifanye hii. Na je, huwa kwa katika hii sanaa yako ambayo ni ya uchoraji, huwa unangoja clients wanakuletea, kwa mfano kama mmoja ambaye amekuletea, ama kuna zenye pia wewe mwenyewe ukikaa unachora tu alafu unaweka kwenye display ama ya kazi ya kwako tu wewe mwenyewe inakufurahisha? Yeah, kuna zile za kuchora, lakini saka hizi za kuchora watu hizi ni paka client mwenyewe aje kupata kazi. Juu siwezi amua tu nikaamka nikaanza kuchora mtu fulani na sijui atanilipa vipi. Naona sasa hizi wanzo, lakini kuna zile zangu kama za wanyama nini, portrait za landscape, sunrise, sunset. Hizo wanachora na display, hata kuna zingine kadhaa ukipita pita kwa dukangu utaziona. Na unajua katika kila kazi kuna changamoto. Na hususan kama hizo, unajua kwamba watu wanapenda kuchukua picha. Siku hizi kuna teknolojia zimekuja, kwa hivyo watu wanapenda sana kuchukua picha na simu, kamera. Je, ni jambo lipi ambalo wewe challenges ambazo umepitia katika hii sanaa yako ambayo unaifanya kila siku? Challenges ziko kibao sana. Kwanza challenge kubwa ya hii art yetu ni kupata au ma client, the right client. Juu wengi wanakuja, mtu akikuulizia hii kitu unauzaje, ukimwambia mtu ni 2000, 3000 tayari anashtuka. Wakati haoni time yako ile unachukua hapo ya kuchora, kufanya hivi, time, material kupata, nini. Zote ni challenges, hizo ni challenges mingi sana napiti. Na je, ningekuuliza, unaona kwamba hizi challenges ni mingi sana, lakini kwako wewe ni jambo gani ambalo hata kukiwa na hizo challenges ni kitu gani ambacho kinakufanya unazidi kutia fora katika hii passion yako ambayo ulishaanza na bado unaendelea? Passion. Nachora kwa sababu napenda kufanya kitu. Nikichora, nikiona kitu kinatokea alafu mtu aridhike. Customer wangu aje nimemchorea, ameridhika, inanipatia morali. Unaona? Sasa hata demo wanapokuja, demo pia anapata morali, japokuwa bado art kwanza huko Taita Taveta bado haijakuwa tambulika hivyo vizuri sana. Unaona?
Sasa tunafanya ku struggle tu hivyo pole pole. Sana sana tatuuzi hivi. Tunafanya kutegemea kutoka nje kwanza. Unaona kwenda kuchora maduka, kurudi, upate hiyo 1000 ndio uende upasulie mbao zako, uje uninio uanze kuchora picha zako. Unaona? Kwa hivyo katika kuna hii moja ambayo unaona bado unaendelea nayo. Na nimeona kwamba umesema kwamba kama hii material kwa mfano kuna mbao hapa. Kuna kitambara. Japokuwa tena changamoto iko hapo juu. Unaona kama hii material natumia hapa hivi. Bado si the exact material ambayo inahitajika kutumika kwa. Sasa tunafanya na kile ambacho kuna juu. Hatuwezi sema eti tuache tusifanye kwa sababu hatuna material zile za kufanyia kabisa. Ah, tunafanya chochote kile tunafanya. Tupate chochote. Ndio tuweze kufikia kwa hizo material. Hata hizi rangi ninazotumia hapa ni low quality. Si rangi za art, ni rangi za magari za kubangaiza. Lakini tunatumia hivyo hivyo. Lakini umesema kwamba imekuwa ni apart from the challenges. Je, apart from ile passion yako ambayo ndio inakudrive kila siku, inakupa motisha ya kuzidi kuifanya. Je, ni jambo lipi ambalo pia linakufurahisha apart from hiyo passion ambayo kipaji uko nacho cha kufanya? Ni jambo lipi ambalo pia ni la faida kwa ile jambo ambalo unafanya? Jambo la faida kwanza, hii kazi ya art ni kazi ambayo nimejajiri mwenyewe. So hakuna mtu ananisumbua ile kunirausha asubuhi. Wewe uko wapi nini? Ni kitu unafanya kwa wakati wako, muda wako mwenyewe, uko free kufanya chochote. Hakuna mtu atakuzuia sijuu. Usiende sijuu paka saa ngapi? Hiyo unapata kuna hizo freedom unapata. Japokuwa kazi bado iko chini lakini na hiyo imani itakuja kuwa sawa. Juu hii kufanikiwa katika hii kazi ni mteja mmoja tu. Aje akupatie kazi ambayo itakuridhisha wewe na itakusaidia kutoka mbele kwenda mbele. Naona. Na umesema ya kwamba sana sana mnategemea kwa clients, labda kama akija amekupatia ndio unafanya ile kazi, maana wakati mwingine unaweza chora mtu ndio anaweza ona lakini akose kuridhishwa na nakosa kuichukua. Huwa unachukua labda ili ku market kazi yako, umechukua hatua gani ama ni jambo lipi ambalo unafanya ili kuweza kuboresha biashara ili uweze kusonga mbele zaidi? Market kama sasa hivi unajua sasa hivi watu wako kwa mtandao sana. Sasa chochote ile PC yote nachora huwa sometimes unapost YouTube, unapost kwa WhatsApp, Instagram, kote hapo. Hapo ndio at least tunajaribu kuzimarketia. Tunapata hizo mao ma client kidogo kidogo wanaokuja kwa sasa. Na tuko hapa kwa hilo jina la sanaa kidogo linanipotea. Jina la sanaa umesema ndili. Jina langu la sanaa ama jina la kazi? Juu hapa jina langu la kazi naitwa Wadis Baba. AKA Alkwako Atakwako. I was there, I will be there. Alkwako Atakwako, I was there, I'll be there. Najia nauliza kwamba, kuna hii size kwa mfano, mtu akija labda anataka kuchorewa picha, naona kuna size mbalimbali. Kuna zingine ziko pale ndani tutaweza kuonyesha pia watazamaji wetu. Je, kwa mfano kama hii moja ambayo unachora inakuchukua labda kipindi cha muda gani kuichora? Kama ni inategemea ni picha gani? Sasa kama ni portrait ya mtu inaweza nichukua kama siku mbili, siku tatu kulingana na ile picha yenyewe vile iko into details. Unaona? Ili upate perfect inataka muda. Juu uweze chora direct tu ukamaliza hapo kwa hapo. Sometimes akili inachoka. Na wakati akili inachoka ukilazimisha utachora vituko. Unaona? Sasa unaacha, una relax kiasi, unarudi baadaye, unamalizia picha yako pole pole, haitaki haraka. Naam, na pia unajua kuna wale vijana ambao labda sasa hapa ni tukimalizia. Kuna vile labda vijana wasema kwamba hakuna kazi. Lakini mimi kwako wewe naona umesema ya kwamba hii kazi umejiajiri na ijapokuwa ina changamoto nyingi. Bado unazidi, maana unajua una moyo ya kwamba siku moja utakuja kufanikiwa, maana ni jambo ambalo tunakuwa tu polepole. Ungependa kuambia nini vijana wengine? Pia inaweza kuwa wako na hiki kipaji lakini wanaona inachukua muda mwingi, si watu wengi wameweza ku embrace hii kazi ya art. Unaweza wapa ushauri gani? Kitu naweza ambia vijana ama mtu yote ambaye anajihisi kama hana kazi, akaye kijua Mwenyezi Mungu alileta hapa chini na kila mtu akona kitu yake special ndani ya. Sasa ni jukumu lako la wewe kuigundua. Kila mtu ana utajiri wake, utajiri uko ndani yako. Sasa ni wewe ujigundue, alafu ujifungue mawazo, uangalie nini unataka kufanya. Kuna mtu ameona mimi nafikiria nataka kuuza njugu. Unaona? Unaweza kuanza kuuza zile njugu. By the time ukinyo unakuta sasa wewe ndo unazisafirisha, una shamba lako la njugu kulingana na vile akili yako inafikiria. Kama mimi sasa ninang'ang'ana kuchora, unaona? Nitachora hapa lakini najua katika hizi level za kuchora si hapa mali nataka ku. Unaona? Nataka pia nitoke niweze kuchora hizi maukuta, kufanya awareness kando na kuchora hizi picha za kuuza. Unaona?
nataka nishirikiane na makampuni tofauti tofauti. Hasa nataka na vijana pia wafikirie hii. Usifikirie saa yote kuandikwa. Kuandikwa kwanza hakuna uhuru wote. Mtu anakupeleka, utapelekwa mbio, mwisho unafutwa, unarudi tena maskani. Lakini ukiwa na skill yako na ujuzi wako, tafuta ile kitu unape, utakuwa uko kazi kila siku. Yaani wewe ndo kampuni. Japokuwa changamoto nyingi za kujiajiri, lakini nataka na uvumilie. Naam. No. Na kabla sijasahau, tulipo tunaingia hapa ndani ya maskani, kuna picha ambayo nimeiona pale mbele, na nilipoiona tu pale nimejua ya kwamba huyu ni gavana wetu wa hapa Taita Taveta. Maana umeichora perfectly clear, nikiangalia tu hivi najua huyu ni mtu fulani ambaye pale mbele nimeona umemchora gavana wetu pamoja na yule ambaye ni deputy wake. Je, ni jambo lipi ambalo liliku inspire ama lilikuambia ukachora ile picha yake pale mbele? Kwanza unajua saa uongozi umekuwa ni uongozi, tulikuwa na uongozi uliopita alafu ni uongozi mwingine umeingia. Sasa ningependa pia katika hili duka langu niweze kulibrandi na jina la na hiyo picha ya gavana pamoja na deputy yake, ili kuonesha ni mwamko mpya. Unaona, ni serikali nyingine, na yote hata customer kipita anambia bwana huyu ndo gavana wetu wa Taita Taveta, unaona, na hapa ndo tunafanyia kazi. Unaona, ni kitu kama hiyo. Sasa naafu pia lengo la pili pia ningetamani sana kukutana naye nimueleze kuhusu jinsi ambazo sisi katika hii sanaa yetu ya uchoraji tunacho hizi changamoto tunapitia, ni kitu gani tunahitaji. Juu tumekuwa tumeona serikali inakuwa ina support vikundi, ina support wamama, ina support nini, imefanya mambo mengi sawa ndio, lakini kuna mahali ambako wamesahau, na huwa nahisi kama wamesahau, wametenga hii section ya sanaa, upande wa uchoraji, upande wa muziki, upande wa nini. Juu ukiangalia wachezaji mpira wana viwanja vao wamekewa, wanaweza enda pale wakafanya mazoezi yao, kaniona kuna watu wa mawe wamejengea ofisi yao pale, ukitaka uko watu wa soko lakini sisi wachoraji hakuna mali za Taveta, tuko na gallery, wasanii tuko chini ya miti tunaweka mapicha yetu hapa yanakuwa na vumbi, wakati wao wana uwezo wa kutundia hata gallery ambayo mimi naweza tengeza PC yangu, mchoraji mwingine akatengeza PC yake na nyingine, na zikaenda zikae kwa mali ambako wao wana uwezo kuleta wazungu ninio ma client tofauti ambao wanaweza kuja hata wakakunulia picha yako na bei ambayo wewe mwenyewe utaridhika, hata ukipewa hiyo pesa utaenda uzidi kujiendeleza. Lakini sasa miaka na miaka hatuoni gallery. Ukienda Nairobi kuna gallery, art galleries, ukienda Mombasa kuna gallery, Taita Taveta iko wapi? Hakuna. Ni wasanii tu wako chini ya mawe. Inabidi tunangoja hizi kazi za kwenda kuchora mpesa, uende upo 1000 upate hiyo 1000 utake kula tena ukate hiyo 1000 uende ununue mbao utengeze hizi, ndio nakuta inakuwa ngumu kufanyika. Lakini hivyo hivyo tunajipa moyo, tunajua siku moja mambo yatakuwa sawa kwa sababu ndoto zetu pia si kuona gallery zetu wenye. Lakini ningependa nikutane na yule gavana kuongea kuhusu hilo swala la mambo ya art gallery hapa Taita Taveta, hakuna hata moja. Akizunguka tu utakuta, ukienda Mwatate utakuta msanii yuko chini ya mti ameandika sunwriting pale, unaona, anategemeza kazi za kwenda kuchora apate hiyo kitu cha huyu. Hakuna mali hata atafikiria mali, acha nichore picha zangu nie. Hata mimi najaribu tu kuweka hizi picha lakini si eti zinaenda hivyo. Customer ni mmoja mmoja, lakini wakitutengea mahali kama wanaweza tuundie hiyo gallery, juu wao wenyewe ndio wana uwezo wa kutuletea hiyo marketing, unaona, nikapata picha yangu nikauza na nikarudi nikalea familia yangu nikapata chochote hivyo kitu kama hiyo. Sasa lengo langu la kuchora ile picha ni kukutana na wewe bwana gavana, nimuelezee kuhusu hizo changamoto ambazo wasanii tunapitia huku chini. Na asante sana, na tumesema ya kwamba kama njia moja ya wewe kujiendeleza lazima uweke kazi yako pale nje. Na umesema ya kwamba sijui labda kama unaweza kuwa na Instagram page ama Facebook account ambapo labda mtu kama akitaka kuona kazi ambazo umefanya hapo awali, je, una mahali ambapo watu wanaweza kwenda kuangalia ili wakaona kazi ambazo umefanya, na ama wakitaka kuwasiliana na wewe kama wanataka kupata picha moja ama mbili, je, wanaweza kupata kivipi? Kicha kwa wanaweza nipata mimi niko kwa Instagram, wanaweza tafuta wa Disbaba, wanaweza ingia Facebook wakatafuta wa Disbaba, YouTube wa Disbaba, unaona, alafu pia wanaweza pitia kama unakuja maeneo ya Voi, ukiwa unaenda kama ni Mombasa, ukifika hapa Voi bridge eneo wetu Kaloleni utatupata, tupo hapo kibandani tumeliwa chini ya mti kama ka tunabangaiza tu hapo. Na asante sana kwa kutupatia nafasi, maana naona tayari kazi ni mingi sana.
Na pia na kushukuru wewe mtazamaji wetu kwa kuweza kuandamana nasi. Na tunaona ya kwamba basi ni kazi tu mzuri hapa ambayo inaendelea. Na ni kazi ambayo mtu amejiajiri. Na kusema kweli tumeweza kuangalia kazi ambazo amefanya. Na moja hapa ambapo nakwambia mimi mwenyewe nilipoingia hapa, jambo la kwanza nilipoona pale mbele, kuna picha ambayo imechorwa. Na kweli niliweza kutambua hakika kuwa yule alikuwa ni gavana wetu wa Taita Taveta, kumaanisha kwamba Wadisi Baba anafanya kazi safi kabisa. Na basi jinsi mitandao imezidi kuja, kumekuwa na simu na watu wanasahau sana ya kwamba picha ni muhimu. Huenda simu ikapotea, lakini kuna picha moja ambayo nzuri sana unaweza ukachorewa ukawekewa katika nyumba yako ambapo utakuwa unaiona. Pia unaweza ukaja hapa ukachorewa na unaiweka kwa nyumba, maana huwezi jua. Wakati mwingine pia simu inaweza ikafuta picha zile ama ukazipoteza kwa wakati wote ule. Lakini ukiwa na picha yako ambayo umechorewa, ni kitu ambacho unakiona ambacho unaweza ukakishika ama ukakipeleka hata ukakeka kwa nyumba yako, ukiangalia unaiona, ukiingia pale jioni ukiangalia unaiangalia na unasikia raha. Kwa hivyo tusione ya kwamba hii kazi ya art ni kazi ambayo si ya muhimu. Na pia kuna wengi wanalalamika ya kwamba bei kidogo iko juu. Jamani, naangalia anavyochora na kweli anachukua muda wake. Kwa hivyo tukiangalia pia tunaangalia kazi ambayo unafanyiwa. Na basi bila shaka unaweza kuwea kwamba je, huyu ambaye amenichorea amechukua muda kiasi gani? Na ingekuwa ni wewe, je, huo ungependa ulipwe kivipi? Kwa hivyo tusilalamike sana, tuzidi kusupport wenzetu wanapopiga hustle zao. Jina langu ni Sylvia Wangithi, kaa tuned ndani ya Flavors TV.